era nasome na ndala mu very very technology tunde mu luzungu yeah hey where how from now how are you from Uganda that's why I'm how are you I'm Malaya nyoko genda era nda same ndo na abazadde muzaka ne mama ba kulisa mna azadde kawala azadde kasukali nengero muyali Toba asibuli muntu azala to hizo kumaya ofunye la bentambira muwala wewone Laba laba chukoli na na yaba kazi na kuzala baganda ba bi Omu bi obali ko kuli na ba kula maye be obalu bali ni mwa mukuli ya bi ya kule dunia okamia Bali pate ka ko ko bali ate de le ko bla bla ndi kamia ku ba ko ko Injala mpangu zingo kutuba amanyo akweweka kumba akwagula kati chaji kutesa kwa mkoko yuri mwana gezi nori yoka no mtuwale wakana hata mida inata nyote kumacho vene uzuka ngachaa sudo lumi hula wala hakoweko yivafu kipa lina hata nyanyi kwa chifana ino chimoeleza kwa bionda vyao to chiyari inga mko ayo mwana njana wakaza wanyanko ni tewe kula ko basa kalina yao ya wanyi ingine chifu vili za uzanyia vivili Niyo mukanda nunga bebi njaka leze mbi no mwami na njaka siyo kwa saide mwa bisele kwa lisa ni nambeba Mbuza bebi mbili zili wazizi no Yolo mbuza mbuza kukuku kwa baka bezo za kumuka saamu Niyo kai baga Mbukole ya kwe simbu Wenye wenye mi Uganda Nenandiba nina umbu la da Nungu mbogo kwa sa mimi akati ya kanandiba tengi yunga nilo ya difama Nenya bagi mcha ya sama mimi akati ya sama nogo alo Kutone kuchumi mbu no mbizu Chumi mbuka kachiko nina yao nengi na kuya ipi yao Flaka kashumba Flaka hapo no Million satu zili ya wazina Chumi kosa kula watu la wani seneze Kumani kwe mbu kwe Mbuka ya liwa Mbuka ya liwa Mbuka ya liwa Mbuka ya liwa Nukumula naba na basoma Yake hili ya tuko la msebe ni ya tuko la kutabo kunda mwa kwa asami ya tempte ni mada So katifia ipi chumi ya luo mga kabubuze kwa mnienda Yoyo, chuka mulame mtini ya liga asu ya kuyama Sebe nesifu anazifulo sangu wa boda Ata pa kwa damarekele wa kwambala jacket nyinji Chechiba na ite to kufanga kucha alibato Blanka baga, ya kuse wazi Kani nengira, nengira kakio kuyoga kena mkena nga chima yote Oba kena vila mkuru, baba nyeyo, bali nemu kama bali wanjaka Baba hafu mwili ya nemali kwa Gabriel, abalama zamuli mkula maka Mula angula kuru Mea nzata, abela mkazi msakia Mkazi? Mimba, mkazi ya jowa sento mwano mtoko ingeni ya Msakia mkazi Chumi soko tena awe pale kulinga katumimba, jangwe no Manye nakuyo, ya bala waitu uchari mwafu Kwa waitu wa magaka, kuna kolo ya mbala waitu, unu siru. Kwa ya kazinda lobi yo kere mnongi, ya mene ni mba zama. Aha, kashikino me mene zinda. Abangi se moto kezi, ziko le ngudo. Aha, ziko le ngudo. Katibana ye kambabuli ye kwa chale yongo kezi, yonila kwa kendo kuja kuyo. Na yongena kumbo lzo. Sete zi jumina nye ama tusa ize, toso mani wali no baka kulati. Kwa mata alina. Eo kwa kumsa jali yo, akezi alina mle kwa, mle msa alwa. Manager yumo, kashipa. Mle kwa ansa, eh? Eh. Tami dene jyo disimanyi yo. Kakati ono mga kabade saba mwena da mama waka na mdia? Onela kaku mama waka pale Bana azara chikuwa manjini oringa kambasi Sebo mama wange ya tiba nawe wa diba Fena kwa diba Nawe wa diba Anze chari mwana mto Onela mdela kaku kujine miyake mito Kato wenatu kamidia mwe Mku mama waka fae ngo libo ele kusanzi Kale mama waka fae ngo kubato otambla Kwa sango msezi nga mchumi Omsezi na chumi galiwe banange. Omenye omsezi omuliga. Kati ona koma kwa kone nga kumbemili ya nai kufuye. Kukuko ya nyo. Kani kwa haka pana chumi nga na kuwa satu ni wakanzi nange liwe. Banange. Chuka tuwebe. Aha, mzee kwa nini? Chuka imili ya gote. Kwa kwa nchi ambaso wa mwini, oni munganda? Imili ya gote. Kato wa gala mkunye njole. Oleva? Nzak chino echatu wala kamina chaleta mtundu vya chama mtundu vya ngebe chama vili inga si yeleke tuina mtundu vya chama tuvi nye nyola nyo tuina mwa vana batna nge nzabia manye ni omu weku mbami somesa msomesa kula koti na uba kia biga kuna ui na mabeli kama mabeli uwa bisotu soteka yu mitela tutu kama mwana kama sa chumi tuina mabeli ajia kumutu gana
Era nyasa za dala.